Sasa tunaanzia hapa. Hii sufuria tutaitumia kwa kuchemshia maziwa. Sufuria. Okay, from there. Then hapa hivi tuko na hizi flavors ya vanilla na strawberry. Inaitwa nini hiyo? Flavor, vanilla, strawberry, yeah. Zote ni aina moja? Hii ni vanilla, hii ni strawberry. Oh. Yeah. Na unatumia zote kwa pamoja unaunganisha? Sasa hapa kama tunataka ya vanilla flavor, tunaweka vanilla. Tukitaka strawberry, tunaweka ya strawberry. Kwa hivyo ni mtu na chaguo lake. Hiyo number 3 Ni number 2 ni flavors. Number 3 sasa. Number 3 tuna hii natural yoghurt. Natural yoghurt. Okay. So price ya hii strawberry hii vanilla flavor. Kwa hivyo naenda kuambia ni flavor ya maziwa ya kutengeneza yoghurt ama? Wenda niwaambie tu vanilla essence. Yeah. Takupatia. Size ni 100. Then natural yogurt ni 240. Then hapa hivi tutahitaji indo. Indo sasa number 4. Yeah. Indo tukisha boil maziwa yetu. Sio? Tukisha kula, kishafika ile temperature yetu tunataka. Kwa hivyo ukichemsha unaituliza inapoa. Inafika temperature fulani haipoi kabisa. Sasa kishafika ile temperature yetu tunataka sisi. Na swali mwalimu. Sasa watu kama sisi ni logo kabisa. Tutajua temperature yake. Utatuonyeshaje? Unaweza tumia thermometer ama kwa sasa hivi nyatuna thermometer. Ukisha boil maziwa, si ndio? Wakati anaendelea kupoa, si ndio? Uko na mwiko, si ndio? Unaweza dipu mwiko kidogo hivi. Ukaweka tu hiyo drop hapo hivi. Ukishasikia ile drop si moto na si baridi. Vugu kwa hivyo inataka na bagi vugu. Sasa hiyo iko sawa. Then maziwa yetu kishakuwa hiyo vugu sasa tunaweka hapa kwa hiyo. Ndio. Then now tunaintroduce hii natural yogurt hapa. Tunachanganya. Tunaichanganya hapa hivi, tunaikoroga vizuri. Then tukisha introduce hii, tunaiacha for those 6 to 8 hours. Hapa nina swali hapa. Yes. Ni lazima utumie hii natural yogurt. Naweza kuwa na maziwa yangu nimegandisha huko mwenyewe. Yanaweza tumika? Lazima utumie natural yogurt kwa sababu unaona hizi. These are live bacteria zinapatikana hapa ndani ya yogurt. Hizi ndio zinasababisha hiyo maziwa ikue kama yogurt sasa hivi. Ikue nzito. Iwe quality. Unaona hii lactobacillus na hii streptococcus ndio vitu zinatufanya tununue hii yogurt tuchanganye na hiyo maziwa mengine. Si hauwezi tumia maziwa yenye magandisho. Na hii sasa tuko kwenye process ya yogurt Nikitaka kutengeneza mala ambayo ni plain, naweza tumia hii sababu hivyo vine venye tunatengeneza mala na yogurt. Na yogurt ni vitu tofauti. Sawa, tuendelee. Sasa tukisha koroga, tunaifinika, si ndio? Tunafinika ndio ili hizi bakteria zenye ziko zinapatikana hapa hivi kama kwa hewa, si ndio? Zisiweze kuingia. Sasa tunaifinika hivi. Tunaweka mahali penye hakuna mwangaza. Tunaweka kama ni hapa hivi, na isiwe ni mahali penye baridi. Tunaweka tu mahali penye pako na joto kiasi. Yaani si baridi hivyo na si joto sana. Tunaiweka hapo for those 6 to 8 hours, then tunakuja tunatoa. Tukishatoa hayo maziwa sasa, tunakoroga tena. Tuna break hiyo, kuna hiyo itakayo imejitengeneza iko strong hiyo kwa abna. Tunai stir. Unapekecha. Tunaipekecha mpaka ikuwe sawa. Then tunaintroduce flavors zetu yenye tunataka, kama tunataka vanilla ama strawberry. Na tutaweka hiyo sukari. Then tutakoroga kiasi, then sukari unaweka kuna kipimo cha lita moja natakana iweke sukari kiasi hichi ama it is you utapendavyo. Taka kulingana na wewe taste yako utakavyoisikia. Hakuna kipimo. Watu wengine wapendi sukari na wengine wapendi chachu. Sasa nimesema hapo kwa sukari, si ndio? Maybe unaweza kuwa msipendi sukari sana.
nikaweka kidogo. Kwangu nikaona iko sawa. So it depends na ile wewe ile kiwango utaona hii ni sawa. Kwa hivyo nitaweka ngikoroga ngionja. Utaweka tu, si utaweka tu kadogo kamoja tu hapo, utasikia tu venye na taste kwa mdomo.